Kidumu Chama cha Mapinduzi. Jina langu naitwa Akilia Urmeme Eliza. Ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Simanjiro. Na awali ya yote niwashukuru kwa kunipa heshima kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuja kushiriki nanyi katika hafla hii muhimu ya ndani ya jamii ya Maa. Na chama ambayo nakiongoza kwa sasa ambayo ni Chama cha Mapinduzi. Chama ambacho nakiongoza kwa sasa kwa ambayo ni Chama cha Mapinduzi kinamilikiwa na Watanzania wote wenye itikadi mbalimbali, ambao wana dini na wasio na dini, wenye imani ya kijadi na wasio na imani ya kijadi. Kwa hiyo mimi nasema nitafiti kila mahali, kwa sababu chama nacho kiongoza nacho kisimamia kwa miaka mitano kinamilikiwa na Watanzania wote. CCM oye! Lakini kabla sijaenda zaidi mbali, niwashukuru na wanapongeze kata ya Ruvure Miti. Ni kata ambayo ina sifa ya kipekee ndani ya wilaya ya Simanjiro. Ni kata yenye umoja na mshikamano. Ni kata ambayo watu wanaheshimiana ndani yake. Ni kata ambayo wazee na vijana wameilinda ardhi yake, iko salama salumini. CCM oye! Mimi kwa bahati nzuri nimetembea kata zote za wilaya ya Simanjiro, lakini nataka niwahakikishie wana Ruvure Miti, mmeiheshimisha wilaya ya Simanjiro kwa kuilinda ardhi yake, kwa kuendelea kuheshimu uongozi wa mila iliyopo na wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio muasisi wa taifa letu. CCM oye! Milila na garole milina rongana garana bonne bongara na lengmerendo hogyora ngaiki. Na mimi nashukuru tena kwa kunipa nafasi kijana mdogo kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli muhimu ya Malaigwanani. Na Malaigwanani mna nafasi kubwa ndani ya Tanzania, hasa katika mihimili mikubwa miwili ya nchi yetu. Nyinyi ni msaada mkubwa sana kwenye mhimili wa mahakama nchi hii, na nyinyi ni msaada mkubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mna majukumu makubwa kuhakikishia kwamba mnalinda amani na utulivu wa taifa letu. Mna majukumu makubwa kuendelea kuhakikisha kwamba jamii inakuwa wamoja. Mna majukumu makubwa kutatua migogoro midogo midogo ndani ya jamii zetu. Jamii hii ya Maa wengi wao hawapendi kupeleka mambo mahakamani, wanamalizana wenyewe kwa sababu tunapendana. Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Wengi wetu walioongea hapo wametoa sifa lukuki wa mama yetu, jemedari wa nchi yetu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Rolimu ruru kumoka irorona ye enkipire rasidai na leng aimo erikore kituroke mkopang. Ni kipenzi na anawapenda wa Tanzania wote. Kajila adanyo herungana la Tanzania po wakini. Na ni mwana mama wa kwanza kuiongoza Tanzania kwa nafasi kubwa ndani ya nchi. Na ndo mwono ni adoko ya abili kia noko plenga sirasa bungi. Ameisibitishia Tanzania na dunia kwa ujumla kwa wakina mama wanaweza kufanya kazi kubwa kuliko hata wanaume. Ni radu ya mkopang adidi pisi ndo mwono karulikine alangilao. Watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao ni waheshimiwa madiwani na mheshimiwa mbunge ni mashahidi wakubwa, mabilioni ya pesa ameingia ndani ya halmashauri ya wilaya Simanjiro. Na pesa hiyo imetuletea miradi mbalimbali ya maendeleo, vituo vya afya, maji, barabara, umeme na shughuli zote ambayo ni inaunganisha Watanzania kwa ujumla. Na urangalia kagiyere barabarani ondo gripo wa kine jamii. Lakini naombeni sasa nikaongea kwa lugha ya Kimasai. Inalimu ya kutokara Masai piano. Kwa sababu lugha hii, kwa sababu tukio hili leo likuwa ni tukio la kimila ya Masai. Amunu beye ala ruyang kutokara Masai. Aredo na hii aji kili ya rumemei. Na nanuwa mwenye kili lana wilaya Simanjiro. Ore ormunyigiri le CCM na olencha manaimiligira Tanzania ni bwagin la ramila la radini mbalimbali ole mera hata kidogo wao ndo wamiliki ana chama na CCM nari hibadu ona lemba yohariana nafasi yeye gonua yungana nebo
ahebarele tena shughuli sidai nara asalaiguanak aihoriaru oloho lema arejo naahiapakata enkaikiguana ore olaing'oni opurrokini nkishu naayei irkuliek najokinta oloho lemaa ore laiguanak kituak oiterutua apa ena wilaya najokinta itaasa entoki sidai naleng naipongeza nta amu indeleari aiu laiguanak kumok oowuawu aramari ele oho laiguanak lemewuaor Simanjiro laiguanak oowuawu enaboishu te Simanjiro laiguanak lemewok nkera kunyinyi naabolora laiguanak lemeeta orkumari oltung'ani kake orkumo leseriani ake Simanjiro oye rufuremito oye